Naitwa Maneno Julius Maneno, mkazi wa Morogoro, kata ya Kichangani, mtaa wa Mkwajuni. La kwanza ni kuhusu masuala ya usafi. Mkoa wa Morogoro tumerudi nyuma kidogo katika masuala ya usafi, na hii ni kwa sababu halmashauri haijaweka muundo mzuri wa kukusanya taka na hata kuweka mji katika usafi. Moja ya kitu ambacho halmashauri imerudi nyuma na hata kuwasukuma wananchi kuweka mji katika hali ya usafi ni kuhusu usambazaji wa madustbin. Madustbin yako mbali, kwa mfano kutoka Kichangani mpaka unaenda hospitali kubwa ni zaidi ya kilomita 3 ndipo unapolikuta dustbin. Kwa hiyo hii inamshawishi mtu baada ya kupata kitu fulani katika ule uchafu alionao, iwe ni plastiki, ni lazima ataitupa sehemu yoyote, na hivyo kutengeneza mji kuwa katika hali ya uchafu. Lakini kitu kingine ni kuhusu public toilet. Hakuna vyoo ambavyo vimewekwa vya jumuiya. Hivyo katika sehemu nyingi wamekwenda kutoa vibali vya leseni za biashara, watu wanafanya pasipokuwa na choo. Kwa mfano, katika hospitali zote za mikoa tumejua kwamba vyoo huaga ni bure. Lakini kwa mkoa wa Morogoro hospitali choo ni lazima utalipia, katika masoko vyoo ni vya kulipia, na hata katika stendi. Hii inamshawishi mtu ambaye hana hata 200 ya kununua andazi, lakini anapohitaji kwenda kujisaidia anahitaji kutoa pesa, na inamshawishi mtu kwenda kusogea pembeni ya nguzo ya umeme na kufanya haja zake. Kwa hiyo tungerudi katika mfumo wa zamani ule wa kurudisha public toilet vyoo vya mashuleni na hata kwenye stendi kwa sababu magari yanalipia, na hata masokoni kwa sababu wanalipia, tupate vyoo vya public toilet. Jina langu naitwa Maneno Julius Maneno, mkazi wa Morogoro mjini, kata ya Kichangani, mtaa wa Mkwajuni. Najiamini na naweza, na Waingereza wanasema your fear is your poor. Uoga wako ndio umaskini wako.